Marhaba, wangalizi, watukufu, mastahamidia iludunga, umpango hatuka yao, sujimiza harima, yo Facebook FM. Washilizi, watukufu, mridunga wa harima, wananyasi, wahe, radio, wananyasi, radio Majapar FM. Yahe wananyasi, kamaljibaba, nanu wananya. Waridunga o harima ezibimojana na mfukare harima radio kaz ni mjoka waridunga harima ze city bali na bali wananyasi kaya onu renga ze fikra zinu mzanziga mzitamba za harima ule mengu hamade kama landa ya hatu suka wazima nemudiri jimla wa he Facebook FM mudiri jimla wa hela baraka FM Bwana Abdallah Abdul Hassan udio Abdallah Agwa wali tuanza na bembe baba wa Daria harimwa maswala mshinji kayao maremao wakazi wa Komoro na sina kwanza jiji karjarongo zaidi ya mfumo shaus kwa leo unu gabo za hamba harimwa mpango watu unu udiho dizo ni maranya mriuzi sao ni maranya mrabi yao Yo wajibu tengele mbro wa mandoi, rimuzise, hawa ya siyasa ivumia walichijuu. Sinoka mle harima umjitekelezo wa kwema nama wali abdu mkubwa, ni harima imitambu ya kila machine hautamba za obonze, umajapare FM, manama kama aljibabanga, harima ima jumamro, unukomor, abdu shakur, nani wananya, wagama atema jumamro, marjo unikaze ntosa za salamu. Ulaulie wa Komoro wastahamili ya wadunga mpango unu ngereje njie harimwa imasuala vuba kaikaya hos kwa le unu retayarisha kwezi bwana mudiri jimla rijeri hadisibabi na sinawe kwezi marahaba menji weshilizi na wangalizi mjunrohu ndani na bonze assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatum Hamade namna ubedillahi mshangama ya hamba. Rangude mfumne rakaniyo. Hata leo mfumtani. Avo inu ntswashenda. Leka utaha runrezo mwambiani. Ilimyelewe zijirilo harumayeti. Yode mana wakua wasa ngariho morongowa. Wakati ya urongowa rinikeni. Zanyumeni. Jabu ya kaya. Riunreshabaha rilo su alitena. Ye madhwa mana wahenzi, rowalo neezi, rowato neezi, ilimtafautishe ze fikra zilohunu masiwani. Rijeri jimlise, rimunishie ni ezijiru harumaiti. Marahaba menji manama ubedila himshanga. Bwana mudiri jimla, kamjonjia harimwa, ye masuala mshinzi. Shakabla, rahane janji ya humbani mu masuala, ladhi mambabe ni hunike chepandisha nyama. Abo yo kana ngarjo yo kana sikar jubo mpango rahare jabirili yo bahusu wo diaspora wo ndigo wanu do ero za hatu wande ma watoni ya wahensi inu de diaspora katamba de diaspora hoji mlifu wa hondu kama jondo wanze wala mudi li jimla ro ka ulida haku ya kana ikak kurule lazari urtwa za rabem babalu kumani hajazahe abo mada mano ngajo kazakif anonu ngajo pwezemvu chawandwa hisi 2000 inu wakomori mawatania walo Marseille walo Paris waridiwafanya mchezo bweneso ili woneso tikivua hao likaanza uri lile bari hofubi namna je warenga umjitole wa he wakomori
walo bonzi wajima tampakanda wa ha metimizio mezi mine huenda uriliu harama mfumo wa kumina nane wa mbwana wa utahada ula ya haki ujotamka aje kwezi bwana mudiri jimla maraba meji manama ubedila mshangama nane manama Ali Abdul Kuba heze rongo ikawo ngamzunishia uharuma emasiwa yatu yanu kuzambandro ya ukaya ngasina takariban mezimine ye diaspora ya hatu ijunrao kunu masiwani ijunrao bonze ilojuma honesa utukivu harumaze tana antaza haulemengu hususwan de mabavu ya Faransa hamara ya mandu harumwe tarehi ya dunia nti ya kamili haruma mafufu jana ye mengo shenda waremema dhuwa mana wende sao edewla hao haruma nti ya kijeni hamara mandu harumwe ulemengu woka wana madamanu walaani mru ya ulwaya walaani raisi ya rendanai shahoju sa muvma waremera isulu harumwe nti ya hao haruma mafufu jana mengo shenda walaani yera isulio ne sirkali ya wazingiza amara mwadu harumwe tarihi ya dunia kwa jambwe nti ya hatu ya Komori yonde maana voko miuzidi tiwa fereshe ya tiwa biokaya etuwa mahetinu danyi nyindo ero nyindo petrol nyindo dolar nyindo alimas nyindo diama ya hejuzul kamar danyi diaspora hususwan de mabafu mjunro Faransa lijeli wamekoho Paris na Marseille nana nisi na lehavro ne mabafu ya saya gari mshukuri yao gari mtinani mfu nga mritinao mfu haukaya nga mhisio ya ukaya gari wanili yao yeti engeti ndabu mdo ihora mshishani yeti mjonda yeti yende na jaba ngeti ndabu rinoba anumari shishieza atuba nyuhiho ijoka basari shilo stara mubonze yonde mano kaya rizingara eza hundani vanyu mzingara eza bonze gari mnikawo ni kuraji haukaya ubaidi vanga bono koto rambua nga bondongo ura watu zelewa harumaze lugo zinu ye diaspora ya Komori ilaza na nzaya ye jile jone hewa ngondo ne jile jone ha msuleyo na u emabavu ya Faransa watowa ye jile jone mtanzani aba ha e Komori ibafi ya ye jile jone eke jile jone ya kautaha puwe muhimu harumaze hakiza hao za Faransa shabatu ye jile rouge ya diaspora ya hatu warenge e mamlaka haubambaza ya jile jone ya ukaya e kanga manili yao wanahati wa hayunyi wa ulaya hususwa ni Faransa kwanza makro ya mnukeni badi banubatu harume guerre mondiali ya General de Gaulle wa Komor sinde raka humika ni uhuru wa hanyu ya watafsiruka ya nyitinde mjo risona si diaspora ya Komori namna ya utahahaki bojile joni ya bojile joni na malale barrenge plus sisi jile rouge jile rouge au jile vert mimi nchwanza ya jile vert rouge yo revolution renge bera mwali swali hibadu tsaida de nduyoti ani yode ya nzwani ha shaino de berangi aliswali ya irumia jile rouge haukaya rouge yonge ne so anda ba ya revolution haukaba ne diaspora ngwa rumiao revolution wan revolution mtsuto wa roho ewa ntimizinga revolution dainu dainu yabo wananyasi wa jile rouge wa diaspora ya hatu diama ya hatu gari mshikuri yao ni hususan dezare ni hamarse ijuzi
mana pariwa urakari tu hamba hukawa ndo wa wambale koho. Hewa. Shande zaji ruka ya juzi, Marseille tena, warudi warurumha, watia ashki wa Komoro. Baada waziri raisi ya tende hiyo. Baada waziri ya raisi ya tende hiyo. Warude prefe hasi, kabati mbira subuti wa sirka ya rari ya harume ardu ya Marseille. Shawarudi waja waka urefi na hijuzi wambe atasyo karijadi hanga sivala bago. Ya waba hanga rilindao emarisei ujoko jibu ahipari. Ujoko jibuje. Hawkangu ujo triple. Ezaka marisei tenu. Gerje rambe lhavro na nisi mwasaya. Ebe nge. Ngarizi ya warumase shukra. Rimambie nuka wa Komoro. Waona tomanani wa Komoro. Waona fahari nani. Wa Komoro banda de salakat hakika ya Mungu de diaspora ya Komoro yenti kaujulwa hakudeta Bobdenar Nazali waundo bahanu ikaujulwa uyi waundo wenye kudeta Colonel Azali Mbaba Lukumani Gozibi na Mustafa Muhaju Bobdenar waundo wandu wajuruhu yenti ya hatu wa minya yesuraya sha ye amani ya he ye turnat yija isisimiz kujesha raisi wa hatu ya ulwaya hawia abe kwa burumbwa hawia angamizwa Nazali na Bobdenar alhamdulillah rabbina alamina yija ika uzima ne salakant majuweri wa hatu wa eru wa salakant lewe salakanti rudinge lalao hakera isi wa hayo Muhammad Said Uthman hailazaha mba hayangamiza he kaza kafubiti yesa lakati wanwani so kati hatoma yadi so puha zemvu rangu turki halawa sha ze eroza hatu diaspora yiveze haraka ira trape Komoro yunishi ya wonze yirende huka kweli nde juzul kamar mwezi na nyora nne ika uzizingarwa ne diaspora ya hatu hauzingare bera mnyada ula ebe nge gari nikawo ni mvu haukaye toma yatu ndani, mtipuheze mvu, haukaye dunia pia, wesa warubwe mato nguangali yao Komoro, ne diaspora ya hao, mrungwe leokaya, tihule yao, shenda, katihule na kumu. Marhaba, wangalizi, watu kufika yao, gamrangali yao, harimwa, ye Facebook FM, ne Radio Majapari FM. Makati yanu, narjonji, harimwa, imahalisi yao, chana dimane vurize, na swala mtiti waririo harimwa ya aktualite ya nezijiri yo nezidu wani mwesho tuwa shanzuwa ni bwana mwude jimla ya ukana ani ihawa ibari mwesho shanzuwa ni ngiyo hawa ya mini ngiyo hawa ya msukumlano ngiyo hawa yaani hata wanu kwa nesha ukana mzuwani na umavushe ya gerisifi dine zabaki ke hawa heze mini hata leo mbubu fanukumbi mwuda tabaziwa bwana mwude jimla mwure chwa rinu ido ye dira serikali ya Gwanzima ilume zimidi ya hansi wa serikali yane akoni nazale na ndo mbisi data mpaka ndaba ya hansi wa ye faliki hayo bwana mudiri jimbo kama zimidi yo minjine zijiri yo na ubiririe bali bwana mudiri jimbo kwezi maraba menji e kamdo anga lebera mureka za banu ya he tournat ritendezo wananyasi wa mali badala ya ukayo atendende ngazija ya kobahare basi na alama shambe se alimkuba kajani haya ilewa na alama ukai masiwa ya tibiza yowa uhaka ntiningi boboju uhaka abojungi bobonzi lande mana ratindeza mwalibonzi ya uke masiwa ya saka usiwa mbanjeu ni mbaba Lukumani Gozibi huzambaro ya ukaya shesi wa shanzuani shisashi tunji ya ngama ya gersivili ya nzawo yivewa kivu ni mbaba Lukumani Gozibi wala raisi mjani ikawo reshela mabanguzi siraka wanazi jana wakati iwe radweshi ya zamazaho kutuzi wahandani ikawo kutuzi unuwa niswa ni mwali ondo atende wa guduwa nge nzuwa ni aja ya kaurenga ye relevu bada mwali haveze haharaka haelewa hareja ya huzima nzuwa ni harenge wokutuzimu izo
Zopia Rais Azali ibidia ile uko wakati wako lise wakati hiyo ndo wakati akautaisha pro député mro ya assemblée ya hatu ichumbalahe mawakala yena Sheikh Salimu woyulone kurdapeli na jano waziri mzamani waiza habari za ndani wa Kililu wando wandu wakati hiyo mali ya kutua ya wazali oi mbabadu kumani gwezidi ngena sasi nebiritingu tota mro ukawo inde kiki ya kaya ya makati yayo nde manare nga kiki ya mtomba vuni ukawo ya kamtamro wazali uimongo ni mwandu wa juruhe daula waka usomo wandu ze tabiambi za utapine mro wazali oi mbabadu kumani kale wezu kazi tumsoma Gwanzo yeshelo wakati ya doru umano wazungu. Boya kakomanda wajaishi. Hatajake koloneli wajaishi. Yafanyeze kudeta. Yashangire maraisi watu wapulwe zitwa. Rilone maraisi wa mazamu. Hausikitifu. Leo katu yeshele hizo. Katu yeshele ya 2001. 92 ajama ni wafanya kudeta. Yaja 2001 rafanya wa uzima. Leo yaone amana heads. Ya wunao ka 2008 baka nkodo banutse na Muhammad Bakari hatolwa ni rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambe rasaidiwa ni timbali na bali rafiki rukanga ba umirwanda munzuani Muhammad Bakari ya dobene wasawa do maore wasawa do faransa ranashi ra wanaume colonel azalwa kati yongu konsuli ukawa timizeye zinge opoza akau konsuli zila zirendehe Na mumbisende ula Faransa, watotole nzuani. Leo katweshela moralaya. Katweshela ze maiti, za hatu, za hele jeshi la Komori. Hususwa ni wanawangazija, wafanzuani, warenwa zitenduwa zidiro nzuani. No wananyasi wanzuani, jeshi la nzuani. Reshela wali swani tena. Wangu wafanzuani, majeshi watu wafanzuani, mweshela we komando masi. Rikana mananyasi unambu Muhammad Masi. Ahondo vanu wako je komando Masi. Harema zigongo harendo haluwa. Haulua hafu yena wanami. Wasawa juha mo. Hasimabu ndo mzima hensi. Raisi Azali wazenungo hizu. Leo Raisi Azali kweli. Hudiwa za ukarikana Raisi wano wafanya kontre nema mercenary. Ya urenge daula inuma hamengo miraru. Ya jare nuvele na mengo miraru ya saya. Ahmed Abdurrahman. Wakati warume mahakume na mili. Ahmed Abdalla ya kwanza. Yazi ye kontrahi mamerseneri. Ye mamerseneri wa kwanza. Rudi wa renuvela Ahmed Abdalla ya haraya. Wampaye shane mbere. Ya taho hanywani. Ahmed Abdalla lo maruhumu. Hawa ye leoka. Hawa haru milwa. Leora isazali. Astaghfirullah. Mbabalu kumani. Kutwe shela hizo. Gwanzo tendamu utegeri sivili. Harumeti ya hatu. Singa rambawe tijawo. Garambawe tijawo. Ikeja daraja. Leo bibi harusi ya remani krizi hamrutahwa. Jeshi linje haruma ukumbi. Watambaze ukumbi. Hata bibi harusi ya lalilo gauni la ukumbi wonti. Yafumba ame ya remani krizi. No. Yo hata diktaturi ya Kadhafi na Saddam Hussein. Hata itileri. Ija daraja ya juu. Rais Azali, sina usubutini mkompare na Hitler. Haukai Hitler haka na ambisyo. Weka tinata na ambisyo yoka, wanzo asilise, enti, haruma mshinzi fulani. Rabo nruvu, na nkalizi, na rohombi, na uruahitwa, na ufunga wanru, na utafade mshinza hedaula. Leo, ekaya disanzuani, genjosu mpamwali, Genjosu mpangazija. Mukama ni hatorutu yele wabuba hibi. Nukaya hasu mutargele jeshi langazija. Hala afekte nzuwani. Harengeo wa nzuwani. Hawa afekte hunu ngazija. Yawehe ni mgazija uluwa ya aruma madamano hunu na ufuma aruma madamano. Guto ufuma ni mzuwani. Ilirudwa mbo wa nzuwani. Ngwa uwawo wa ngazija. Kepieje ilumu wa nzuwani strategia ilu. Niyo wiyo. Hukenu afekte krimu. Harudare nguwa wangazija wabeha nzuwani, wende iho. Nguwa uwawo wanzuwani, na utafade nzuwani, na uminyemi shinzi ya nzuwani, o wanzuwani, wesangu warenga oka, o wangazija, doa ruwao.
Harudari nge nusu ya wanzuwani na wa mwali aina wangazija hawafete mwali kwa woyiho nga atogojuru huwandu na uzia magari na uaretemeto na mbwiri shiuna jana mwali iko wanzuwani no wa mwali no wangazija wajuru ho wa mwali nsujwa niyenge na tafsiri ndini hamame sero no akazizwa mhula ukaya ngufo alafungu wanzuwa mungane ne masiwa atimza mtu amini nga wadoktori ya mkazadati Ntujua, ntujua ngena kansewe tuani, ntujua ngena uwaneware, ntujueza mundendrini, shamjo kezi jiruaru menasiwa, raisi ngena problemu. Wanababa, mimi ntuele wanababa. Na mtahedo kutuele wa mbaba lukumani, muzi seba nkajakazizo mhula, amjo unikamfamu. Aliswali imtashiwa, yosiri ritowa waleo, haka ujuo kaya kana utimizima hamira rungufo. Hukaba lodona aliswalihi. Hanova triko za tinza. Yeva na shati la troa posho. Magu. Hanafungunu. Hanrihaka namna hindriniba nuwajaraha. Wa kanseri. Hakazizo mhule ukaya. Kana utimizima hamiraru ngufo. Shani swali kajabaso ya masiwa. Aliswali bada ya juo kaya. Ngufo. Hashindi. Ha developenti. Hehante sharia mshindi. He hanti ya development, ya misaada, he hanti ze koleji, he hanti wa udima, wahe masiwa hasimamiza ya deramu ya taifa, harumeju mamada ula, kabati rongo zanti, hata ye luha, he rurumwa, ye luha hatu ike international, ike na luha mafsus, ya hatu wa mabushi. Shabo ya hafa, nge picha, shabo ya doktor wahembe sama biyokangu fo, gutuanza atolunga nema siwa yomane. Ya yangamizi, ya permissionsi, ya tegeri sivili, rilunge nina iso hondi. Chantua mimi, ngoi mbulo na misyo, maksusu ya uruma, hajofara wa uzima, na hanzana, na mshinzi. Shabari na majizo kazi juhenda, haruma mkodo na daya, na mashaka, bari na majike juhenda. Bali mimi mwanababa, hamarisuwa la hilo. Na mshangayo, wakana, heba wakumori kwa tuedewa, wakara isazadi. Ha, una bwanzoni kwa tuelewa. Sasa zala habili emergency. Aeroporu ya Nzuani. Wisha direktori wa aeroporu wa zone sangi wa harma. Meduka karma mbundo. Yeporu ya Nzuani. Yeduka utimbwa. Ngazi jabo. Hanubaza. Zani meliza utema fura. Yeporu ya Salimani. Iwawa. Umwenje. Zepare. Hani okumori kwa tuelewa. Barina maja emergency. Wana domeni franti. Yela pitali. Ani iba wakumwira kwa mesera wakumwira kwa tuwele wabana mabababa kuzona kwa wakumwira kwa tuwele ibarina e maji mshinzi ya e sirikali ya guanzima ya e kiba wunata waringwa waziri espel ya mze monopoli ya tiro ili ya jaba sawe ya e kiba wala mtu shinda fanya rongo mtu shinda kause mtu shinda badilisha kutuwa na mwana mabababa kutuwa na uwaniwa amfikiru kia tuwa na ndawe nami msujwe kama nuzalo wa 2010 amnaji Mbuba kujazalo wa 2019 fukano wa rumeze voti zili. Ashi. Tindu apirizo. Ha? Setuwa. Apirizo. Nde mana uto ujua. Yo. Nde mana na mboka ya. Na wajema tobi buvonze wa rengwa. Waje wa angaliera. Isi wa hatu. Kaba nkatina wade. Wadati. Na ufarikia na nebuni ya hambade. Baina mwangale bange na problemu ya reglaji. Yo. Haruma yeswina. Tena problemu ya reglaji. Rangwa heyafumba emergency nraru. Haruma ze kampani. Haruma ezi ya mandu. 2004-2005. Hafanya emergency conference ya Morisi. Kajashido renga taria lijana zangalawa za Komori. Hata. Basi. Zikazabala. Kajashinda renga taria lijana. Haja 2006. Nada. Hako endavo dewa. Hamba barina maji hena jeni, gena hazi. Zamba. Na hivanu, wahulwe ziyo za 2006 pia wazilata. Ziyo za he programu za he za 2006. Zungizo, zio kawati mbulu ziyo nombawa hali. Hivangu wanole kesi lino. Bali, filme mbule biro lino. Filme mwendo, mwono za arshivu zinu. Mwono za arshivu zinu. Mwono za arshivu zinu. Bon, nous avons chez vous, hein? Valère, quand vous souhaitez carton, vous avez un problème, vous avez un problème,
Udondi wazaraka. Udondi wazaraka. Na kama tu wade mziru ama wade wosahawu. Programu ya 2016. Ya 2016. Ijoka ya emergence atarijo shida marika. Programu ya. So tende umheze yene makamura isiwa. Ishinunashi. Ishondeshi yo jeningu jondra mhono hazi. Hena jeningu jondra hazi. Ha? Wanda hene ma marijali wa hai. Ewa itindaye. Weyazali kamsu hanyayi. We Mustadrani. We Vice President Jamfari. We Shabuhani. Ewa itindaye. Awendaye. Ha? Awendaye. Waitiko zibi. Awendaye azali. Ewa. Marahabu. Yengo ono zinu. Zindi zwa joko jafa nyentini. Yabu wali mkubango hezonro. Izo ni zwa joko jafanya. Wono. Yonzi ya za aeroporu. Amviyongari zilo ya. Yonda hende ya shanziha. Hatuendari ngebari na maji ya Dar es Salaam ata wamba uondae na mesperi. Yobari na maji ya Tanzania. Haya. Wamba heze building ze nyumba na aeroporu. Ayone la pitali. Yone la pitali ne... Ni majumba kisirikali. Nde namne komori joko walia. Yonde barina maji. Yaha. Yonde programa 2016. Yonde programa 2016. Ha? Eyo ti emergence? Eyo emergence. Haya. Ona tena. Ya mtu mamgoe. Izonde ze pare bomanama. Ne majumba ya presidansi. Ze pare. Ama bobayi. Uomba balu kumani. Sino sorutu. Uogozi di. Evangabo emergency juma inu. Kuda. Kuna bia. Ah, aya, zonzonzia. Subhanallah. Haya. Ngonwe majumba ayo. Ande wanu wajulu hime magari ne. Ngowono. Ze banki. Ndo tafsiri. Ah, zinde wanu wajulu hime magari ne ze banki. Kantua na nai. Zonde ze banki. Ah, ze banki. Ah, ne ze garage. Zahazo. Ze parking. Ze parking. Ngowono. Ngowono. Wa 2016? Oui, 2016. Vanraka jati mizimanda. Oui, 2016. C'est quand 2019? Yo 2016. Go on, wow. Raka jati mizimanda. Aya. Mtuma mgoe. Maskine tzi. Na mtena? Izo leze moteriza mwenje. Nde. Wono mwenje? Mwenje nga wana telekomunikasi. Nane telekomunikasi. Go ono? Mwono. Go ono? Kajati mizimanda. Numa hararu. Ewa. Ngowono. Mtuma mgue. Tafsiri na isu. Tami ntuwe. Ngamono inde platformu ya hemaji. Ehe. Inde poru. Inde poru. Yonde poru. Inde poru ya. Ya Saliman. Amone na hoteli taze nuna. Yonde poru nezelo hoteli. Ha? Inaibu. Namumone. Na mumone batu tawao ya boya tawa yele wa Jafari wanaelewa yibanu bo baidi manama manashe wangu barnama jijoko to hayunudai yode mana nabukana baje tabibu ya jewa mangalie bara isikati mnono raisikati mnono tafsiri ijoto shizae hatafsiru kainuwa yoche ijoto she barnama aji ya heti inu mdamaha jana Tashilu hashi, henna shiyo hashulu, heni mbabanu shiliyo, muna jale ntifungwa beya porswanisho mjofungwa. Eo, joporswanisho. Eo, joporswanisho shinungu jofungwa. Ukaba niye hakuwa baka wati mrulonizo, tazinu alata, hajari tina barina maji ya 2030. Enu ufanya, ama hamira aruna hivi barina maji nzimabo we tanziani, woku ateza doha za haja kujashilo zi tanziani, ye malozinge vujao, ilovu ajuu, zetolizi pulwa, ze grupu ziba, Zemelizi balwa zenzazo Eziko zipu hetoni Hopepo Ilo shirika naka urengu anruzi huizine handani Lijeli renga anruzi huizine kandwabini Evanu emergency Juma ndaila na inu Iyo ndai harumweti Eka chofanya nzima Bantilo katimizi Na chorenga barinama jinzima Wanrele wakaraisi ngewae Ya jambo ashimbiha Shati ndolila tazankili zahe Ya jarenge mshinzi wa marekani Hana jajaribali, ebe minubari na maji.
ujende waritrasi zata emergency ndo jena tre si wandu wa sojima kutonga nuka konge bidoba jema tobibu wa jama angali bakati mnono minga mtuhumu ebezi bari na majizi na kamuza kamtuhumu kara isi kati mnono tinizo nyinyi babdala wa mahadali ya makamvote yani timongoni aa bari zinu tinizo waka wane mafoto ya nuna badiba nweni mkomori ya wane programu ino ajo kaka eba nujo ambilo kamtuhume ujo komoruke kufoti hashe ha ye nuru ya mtume kawambilo kange jo mkomori kuja jo vote ye mana raisi sambi ya kwanziwa sindabo ya renga nrabo ya zuni shamwenje ha ehe eti tso ye mwana hahe ya fanya zinu badiba nunrabo etso funga nrabo vanu mshila nrabo otso funga mshila nrabo mimi nga mdemande raisi wa heda ula na vajema tobibu wa wonze wajwa wangala bade za zitwa njabange mmade ngamtuhumu kange mwade wa mwangali ye bahakika minga mtumukara isikati wae rizo ambao, rizo afanyao rizo ya zamba ra isinga mtuhumu kakati mnono ebengezi jiro nzuwani wanzuwani kwa atu ufanya zila ya uka yangu wa minyawo emerjazi wanzuwani kwa ambo zila habo ya trahizinu bano wanzuwani kwa ambo zila habo ya trahizinu ya trahinazinu Nde shari ya sha 2001 sha jashaka uverfelo 2009 hatirahishinu harudaja hatirahishinu yonde sha juso wanzuwani sha juso wa mwadi sha rudi sha juso wa ngazija sha jusa ne diaspore lobonze dezendo kombilizini mwanzo atenkodo kwanza bise shinu mro Gwanzo ambenrabu habari na majiza saya juma shinu wakomori wa baa anamjua baraisi kati mnono. Weindrabu juma nrabu. Weindra oyi. Si wambi waka hatu otunga mshila nrabu juma nrabu. Yekuja toshiha wewe? Haa, miti toshiha. Engabo ya jonazinu wakeka toshiha? Tita hashira watanjaka wa shiwona wanamjua shilega nafanya kopi wa wahainu. Bobai, yoto nikiwa kilwa tsohole kutu shindo ila. Gwanzo demande kilo kumeza tsohole nga wena mba yota kilo kume. Na wata ye mba yyo kutu shindo ta kilo. Ha? Ani ababu wakomori nga bidwa welewe ya ukaya gozibi wanwaba aha nadwa aba tena gozibi wa mshila nrabo kota zinu ebangabu nrabo juma zinu na ramasezi yo zinu hata kabata ajo ramaseke karizi parisa vanu ngizo vanu chwa mkenu arshivu esanjo kwanza ata ngajoto wana arshivu ya sae kango ya anzo wena barongo wanamjo shida nto wana arshivu amitayari Bwana Abdalla, burubara mune suara deni. Luhar mune zuhani, nizijiri yon zuhani. Nizahundra wafungwa, wakanga mtawarite mizeye partinu. Luhar mwae, suara la dungabano, tufa na deni. Ujo tamka aje, ujo nesaje, wakomori, nizihundra wabana Raisi Ahmed Ababa Mohamed Sambi, salami, nizijiri yon zuhana bahainu. Imbazi nukasture ponde, wanzuhani kwa tuta hizo sambi, zihundra wasambi, mwana hawe ba, anemna komplete. Wewe nga usurukati jihudumu. Na sukwa leo vala 2006 azali hakaulila rais azali halafu 2019 rais sambi ngulilo 2021 azali ngujorudali hey. Hau kabla 2021 wanale ndindi nobody hezando ngeli tafsiri badinga mtu weazali Wazali na Muhammad Bakari na Raisi Sambi. Uli Sambi? Mhm. Ngo waono? Mwono azali, azali nguli lo wano, Sambi ngute. Warshipeli. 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 Yuela wa mahaziwi zili na mfukari. Na mfukari, 2006. Chale fotolo la 2006. Na 2006. Ha? Kutuangali ye zanzi wawo. Ha? Mwono. Ngo waono hawo? Araba menji. Ngoono. Gamono. Kulihezano. Muhammad Bakari nge yao. Muhammad Bakari tuwe. Muhammad Bakari nge yao. Mm. Ha? Mm. Ehe. E yalilate he. Tijau. Namna hii. Ha. Sambitu wangu teho azalingu. Sambingu teho azalingu lilo. Leo sambingu lilo azalingu teho. Wano hata yudinadho mtuo. Tijo hanza tena. Ye waziraheze habari zabonze. Ngojo someshi yo shahabu abaho lone waziri wa hete le komunikasyone matangazo. Uwa Benjafari bali mkubwa. Jafari ewa wano. Ha? Wejafari leo ulio neye ziyara isazali. Mtiwahima asoma ezanzi wawo na mtuona le picha.
ngono bali mkuba msuto wa pia waidhwa firubunu ha wodwa firubunu president assembly ha wowono wodwa firubunu baba la kunako na tsai na wala tsinde wono ze signature zino ha azalinge na signature yabo ha azali azalinge na signature yabo azalinge na ze signature yabo sawa hondo position wa Komori ze Muhammad Ismaila wala ha saizo ndo wakati raisi Isambi ya kuhanza ya yenjeze ye manda ye manda wakausinye wafanyeze competition za hauka kwa Jakuba ebenge ekare sisamba afungwa leo ejo taraja mundo wa Komoro wano wakati yo prince Fahami hakaure maze fikira zina wo waziri Fahami ha depite wanunga mjonda wakati lisoma litaraja mundo hakaanga bwa archive zinji zilo le bareka bana yabobo mana mobaidi na njaru maze sujet tafsiri ya oli la no tseha amjoka ya 2006 azalalili 2019 sambalili no wakati la 2019 sambinguli lo kange prizo azalali la horiho kajafungwa ebango no ya la horiho kutswanga lesa jo fungwa 2021 kabula 2021 azali kujoli la tena Mtuanza nene juma hawa. Marhaba wangalizi watukufu Master Hamidia iliru nunga harma Facebook FM. Narjonji harma ima suala ya mwiso hodigo risa zedekara kazi ziwa nga zendao na ukurubia. Haunji ya harma le suala lihusuo umkataba watuwa mhono. Namna jemu diri jimla warenge umjitamko wahe raisi wahe sente. Bwana mundi baraka sexuali hahone sa ukana opposition bano rezamba o eza kubanga zofa nishiha she safara leo ndao haundai urengeje ili jeri nje harma swala duga yao hakika karjaji tsabura one sokaya opposition ngwaramba onrabo opposition gwanzo wazaye no mtsutiloe gwanzo wasemfiani she twashitiloe Vanungwa hadawo walobo nzengwa hadawo walohundani. Shabano wa hadawo wana mru watuania. Mwenye baraka said swali hii. Harurumma za akili zaho wa Komori. Harurumma hena mru remazali wa haribanu. Wa Komori wa joshinda wa rambuwe wa kweli ne wa mbonrabo. Haukaya mwenye baraka li amini ya ukaya. Ekanga wa joinga ra raisa zali nizi mebati dekina ami. Na mirangu leo ngamjoroha wekabunjiliyo ngamjohenda ikatsombanife ntsilelo wana ngamitayari haruda mukaziza muhula ya ukaya boharivanu lazima wahunue raisa zali mbabali kumana wa muhunu wao yabo izo ndizo rajwanze maopoza wa Komori wala mhe warongo ni mrure mu raisa zali wala mhe wabenuhe Leo alimhaji depite humishate na jana habange tayari ya defidia ngukofieri ya damu ya haheitishe wonti ikemia ize marunda wakomori wala sababu nde damu ya hae wo depite alimhaji ya boho mrongo wa alimhaji na mwenye baraka raisi wa hesente ururuma zinji weshelezi za zinji ani wadungwa unatoa maukaya opposition wa Komori ulamha yode mana ni habilio ye diaspora ni wambi okaya na mlamuhe bowe nyenti waruma enti wajua usharafashanti waremao wanuangamizo yenti walamha ababasa nuhabilie peplu Komori njamba wawane njamba wosemiri sha Miuza baba nukaya ekemru wa siyasa dhwame na wa siyasa Tinde ya tende ya zubisa Oe marai yaho pareni, rai ya yedo zuba pareni Yoge sivili
haukara hiya yekado tubisa rupareni. Raia ya utubisiwa ni movement. Raia ya utubisiwa ni mbro siyasa. Ya utubisiwa ni sendika. Shara hiya yekado jizubisa pareni. Haukaya jizubisa pareni ya huyo guerre civile. Ebengele jilamu nyibara akara isiwa hese ente. Yamba ukaya muhariba nifo wa hunue raisa azali. Yenzaki na ukwa na mste ukaya raisi. Ongo unahaku ukawe de makandida wonao. Shami imi erandevwe ya hangu 2021. Yonde erandevwe ya hangu. Ya uka raisa azali. Kana utoha 2021. Na yengu ujuo nga droja lesu alayu. Shekala wa muhariba anu. Yoya huwa nrasiasa wa shindano nae. Shami imi. Kana utoha 2021 na woyengu juo. Yabo, omrurumo wa mungi baraka, na alimuhaji, neze muvma, zandi sojuha ya ukaya, 2012 fuyinuke na haswili sektambro. Ngabajoka transisyone shariyesha nyumeni na mwendo wa nyumeni, Raisa Azali kana ukabeti salama, yabo hoto tankuha wa mungi baraka, ngewonesawa alama ya opposition. Hawkabanwe manari babu hawaku. Nukaya yenti hatu itirengo otaji. Ika jidzima. Ikando warumao. Hawkeyo hatuari. Yekenti hatu rumani jidzima. Shekale o waruma. Wajuhangwele wauka yenti ya hawangenda wabu mjumbi. Yohaki. Hufungu wandwa le katiba. Latinom hono ralamba ralamba. Sinde rate nebuba indi ralamba. Rali tarajam. Rali shela raye jajusa yeye. Rahaye jasuli makro rilamba ukawengwa ndo yozemi ya nwahezi. Shama nuhoka hozu yombali. Nukara isazali. Wanunga wazabu anda matu ambilo. Harumale katibalila kabula ejasinga. Raisazali hahadisi yena makro wawaili bas. Wawaili bas. Kabula ya mjala tabuni. Zenrongo Raisa Azali ya azita hana makro ya msute nata 2030 ya mvalideye ya mtini ya mfu mahemu jo valida makro eneula Faransa izo watahawo harume neula komoro hata kenoka na bezoabu we matu ngujo ufunye matu hata meseba no saka usinya kazaza miwaninzi chasinya minisuefu valeka minisuefu asinya uazali retijere hanye deba. Auna biye kana kotoni jo kujaru mwe Facebook ulo la hona li mkubo. Iti lagu midireteri. Bahemiz jo kujiriba la hona zali. Ula ta minisho efu. Ritire hanye deba. Ka minisho efu ujo kofungwa. Shenjo tendazi nga arwa gozibi. Baharu mawu mshinzi wakatiba la mafiti la marunku la msiru la dajile. La sinyi wanikajirongo. Gozibi. Kalu inalilaga inalera chiongo. Mrungu tsa uo 17 milioni ya liwa ya tajirise fami, ya tajirise wana, ya tajirise kabila, ya tajirise ni manzani. Nena mru ya paru mreda zema, no ya basuwe masiwa ya yavehe msundiji ya yoze. Hate masaha yoze. Hanrungu o ya utubakaruma puvari ya nafsi ya. Raisa Azali, hamilwani makrokaya. Yo faraha yo kejatu na rumale katiba ya unde mahadisi wawa ili teknik na kuambilwa ni mesperi wa lobo nze. Bahi msuibabu wa komoro. Haukara isazala ambilo amba raisi ya msaidie. Vahira si mfaransa mwambio kaa. Tina usaidia haukaya ye faransa ya ambilo kangetao fitna. Ngeti ya unkodo arumaze tisa ki Afrika. Garanza waba saa zenti. Rawatawalia riwaniko huru wa hao. Hauri wanikemaye ya ukurubiana. Inti ndelera ya hujari zidishe tabu. Banga mimnaijana. Vala wayoba azali huamba ukaya. Nga mimjeni, nga mimfumato. Akukayu ndela Faransa. Ngeru mwao ni moto mtiti. Izwaza lika jasugutu zamba. Lande mana ya korila huwa no wanasha hatu. Yemise raisi gozibi ya jenu. Ya mla huwe neeti. Ya rila huwe nwazenza hatu. Nwa baba hatu. Nwa nasha hatu. Hashizungu shaki safke. Safke raisake kashelewa. Hamuziza wala makro. Mambio kaya.
le katiba la 2001 valari li shangiria e shelokaya valamja pari nge mkwenda morisi mje mwende bushini mje mwende atamwali mje beti salama mje mrejei bonovo mjata mje mrejei harumale jube la faume la hesirkali ya kolonel Bakar na abedi nezabdale burwahima wala ya voleo 2008 tena raisi sambi hata hamsada redera fanya debarke masibabu ndeze tabu zijiruwa rumuwa na masiwa wahani na seni za jiri komor ngetongwa mwedebu la faransa deyejuru ngari msaidi yao ni mali ngari msaidi yao ni ilmu ngari msaidi yao ni uwasi kamtu kubalu kende ula faransa ngesaidi yao change tongwa mwedebu la faransa ipwema resanyu ezitwa rimtini ya nifitina riminye nti mimi makro tina uhimilia mrongo uo mbi zijira rumele ula komoro tibahi kujavote wa 2016 emba mrongo njo humbisa lohutina shiuno voharivanu utimize manda ya hahu ata 2021 urejezo shesi wa shakomori shanzuwaniye yezi malaja rejei besejo kwa rege plasi ya hangu hunu faranta hawe kanga minafikira zorudin rejei besenda hu mkataba unu ujoja unreze mfaida za kwanze kahwende kandida ujoha ledahari. Shezi jiruwa rumeti ya wawa haa, nga mwono wa manga bajo katabu, mruwa madami, hosuiteni nezi jiruwa wonze hunu. Haukaji lejoni wantabisha. Lewoti na ujua tena nje nshangiri ye komori. Hena usikuma andamano wa rumeti ya hangu, maudu alijeraja afanye madamano. Maudu Iraja afanye maandamano, maudu Egypta afanye maandamano, maudu Congo, maudu Bushini, enti ya Faransa ije injiye muharibatwi, ekaze rongo zinu 2021, ezike jarije nzuwani, haukaya ngaronezi jiro harumaze enti, owade unungo sumpi yao haraka. Vanu abaha eguni ya nganzori ke mwango mzima bazali. Nga mjo kusenda rongo nzima, ngonsinywe masharutingi ya tahao, wangu nje ni ukubalia ye mahamiraru ya ubakia. Raisaza lamba engojo nifanyilia ye mahamiraru ya nibakia unsitene. Raisaza lamba ukaya, raisi makro amba ukaya nga mjo usitene ye mahamiraru. Shanga anzo mezi miraru kabula ye mahamiraru wanisofanya aksyo ni aminuka kweli izo rasinge vanu nganyi wozi tanziani na usubuti wakati hiyo vangu ngarjo usaidia e proje ya mahamiraru vahamba ukaya ngamshukuru Mwenyezi Mungu ekahumsaidia ngamjwe hansi picha denge tifu harumwe mahamiraru hiyo shabu tikwanza nibe hekomora harumwe emergency haukali swali hinge picha harumwe enti na wafanya mahamili wanusu e mahamiraru wa muhimu nifanya rongo komora yango joko fanya na bo husinye e majapa wanzuani yesaya miso mingiwa kanje ona swala otumbele yesandi so pasulo zijiroma ora wahai yesijiroma ore wesa wani so la hoba komorukana mfunge mwenzani wala kabati mkomor ujoni kwa ipande yake mfaransa e kama wanzuani kwa ipande kujonza he faransa hauyende la renyo shaka na ushirenga maore vanu e kala mzona umala unga zija wanrua wesa wandisa utilo ha yode mana ni habilio ya ukaya risari chuwa ukaya raisa azali nguroho hesa hanika makro ye garantia uka nguroho 2021 o wanruahe wa sire sawa mbi uka nguroho 2021 shangwa nzo atienzi waruma mkodo ijebu ambwa kwanza fanye shaka jariziwa fanyilu ajataki tinene mnai raisa azali kujafanyilu ajataki enizijo hunra wende wajita shia hauka huja hunrunzi ya tulila no makinifu ha uje ujusa joto uje uhelela bahari ilo na shiwari ujabo ujusa maluja ya weka ufa barini wende wajitashia shakuja uluaya ujiua shataki wala uluaya amedabdala hauluaya aliswalihi hauluaya wewe gojo jiua manuwa hamu yoluaba haya jiua weni sijo uhunra karitomba Mwenyezi Mungu shekazi jiri ujiua na kabati mrujo urehemu walaka na urizofa nilwa hauli hauka huzwe masiwa ubaswe masiwa utondwe masiwa hasibabu mahamiraru ya ubakia na mungo tsobirawe haluwa na nyuhokangu ndo aruma
2030 ujofanya emergency na wowe yewe usabye lewo kaya rabukuja shindo tazinu nziani hata nzima weti mungu wofanya emergency arumanga yabwe kuna wala tindarumanga zonrabo unumshila nrabo wa triple nrabo sawaneze nrabo za unishwa mwenje kornishi yabu manama ubaidi ngamparwe madepite wa komore rijuwe depite wa kweli wafanya kompetisho wa sinye hena mruha rayo le katiba la urote masiwa la atibwa mhono ni resazali hauni kwa proje ya mahamiragu wala kujangaloka mahamiragu wabwe 2021 yo 2021 awe sangwe nzahe siyo hambiokezo tabula ni mtaala mulo faranta ufanyo hazi harumaye fonction publiki ya faranta waondo wanuwa balaoze shumizye wende welesha makro wange kashe wende mruyani para ya kauneleza ukaizo nrabo azaliani katomere simfarantoka nguroho 2021 chehararalo niyo no pambafu yengurengo kamunyibara kana mwamadali swali hino wasaya wajo mtowa kabula 2021 shabanu hoka 2021 yue sasinye shaka jasinye walu hihizani ngamoshele zizo owanruwa zingiza raisa azali kususwa ni mze monopoli bwana hume ni msedi uka 2005 ye konsei waifanya wahisokara isazali katuroha haruma yeyezi lazima ya kontuinye sawanwe no wananya maraisi waki Afrika baheza ajiri haruma ye konsei ya mwiso waka ulindara isazali ya jaji tamkoka ya lizo ngwenjezo yemanda hatuamba hei amana hei enti, nungzima hei enti, mtu shinda mashaka, ngampulilo yeyezi, ebe nge manaho mbabo lozo, mbabaka uloza, kwe hombo abdusuefu. Mahabdusuefu, nakabe la shurutwi, nabiarifi woi ulo yena reisazali le waka premier ministri wa hashemeza mkodo, kodo mbada, kumedi msaidiye woi, hareje ya azali. Enda mabiyoka bana koloneli. Banuri trahi karijawa hirala mba hino. Bahe hamba enifanye. Hamba bala emanaratu wa hirala mba hino. Ngarujofa apirizo. Haukejo jamanijo mkina atrepirizo. Enge urilaha uka ngojoko sabonti. Yemanda yaho mrajo wa hatahema esha. Abondo mbawa hanu raisi. Ya kaunika humedi msaidie. Yena duani, yende ya towe mbeseba la maduhula kujiwa mbadori. Wende wa mtowe wa ureseber, wanike antwa sodomoni, wole ya kaunome humedi msaidie. Abodo mbaba ni humedi msaidie ya kaunra 100 milion za mapesa. Atwa siwe ya kaulekezi za yetere ya humedi msaidie. Ye 100 milion hiyo, hahulu katika to wakati hiyo, hahulu ne nyumba ya nsujini ni ilo vanu atofu, vanu atamu. Zimali izu. Ne mapesa ato siya mnikahe la duani. Shehananu mwa director de duani, nzuani. Wakati yoze maulana ne ya kamna mari, wara isazali ya miloka ya yena shehani. Ewa. Ya kwa miloka amuraneni tujowahi ya hala, mana hahe, baminga msohoti. Ya wole umedi msaidiye. Ye nyumba ya ntambu wa yula, hukau yula, hela duani wanoma atuasi watowe ya kayabo, hawo wamilo kango zinge sawo kundru, 100 milio za mapesa. Nyumba hile na mali ya daula. La mali ya daula ni ya kahula ya mapesa la duani, atuasi ya mnika hodomoni. Ye kati dauna jarambie, ya mapesa yole nyumba ya ntambu wa yulu ndava, na wazali ya mbangutimishoni. Ngamumteshoni leo, hususwani, danyi wanzuani, mjuruho wanzuani. Raisa azali hesani ka makro ye garanti ya uka, kusoboti 2021, vahe makro ya mfanyile zebarina majiza hema hamira. Zahat, na kabanoja tapitus. Yode mane majapa wanzuani ya namuluao. Yode mane bahari wasuruveo. Yode mane ni parawo wanzuani. Henna radari jokazo anzuani na ipasulwa. Na ipasulwa kawe ya nkiba ya nzuani ngelwe ya ngamiziwa.
yemeshaho wanzua ngendo yangamiziwa yemeshahe mipaka Komoro ngendo yangamiziwa henna radari jo kaziwa ne pasulwa baba nuo subuti hani ukanzuani yemruyalwani le mipaka hentsunu hale mzuani maskini le wemzuani mleo ngwanzombe mruyale mzuani hale hare ne hahahu nade mzuani ya jedaraja yafanyiswa pompi noya ni kwa ezi awe mana ya yabo ngujore mwanapi wodufiju wanani kwa ezi noya ni kwa ezi rawande swa pompi ngujore mwanapi wodufiju ya ni kwa ezi na yoti tobi ya za mzuani yoti tobi ya za ukomoro ebengeze radari za kaziwa kwanza mbaba lukumani na lukumani na fatihi na idarusi wanikwaye meshahao watife maskini emahaya wabaki ya wake mamiliarderi manaho banisi banzua namlamuhe mtiva suluaye masiwa mtiva suluashe siwa bamla harumatabu hasibabu manda ya maha miraru yao ni kwanzari hakikisho kara isazali sita jinga siraluha bibi 2020 heisa sinye nguroho 2020 nima wakala Komoro ngaranzori juwe wa kweli ne wanrabu na muimise meeting mkuu da nyine maopoza nena mrure moze tuambia za hile katiba zila mamadu ya laweho duku nalio eko fungwa za bari emipaka hensi kwa yendo zayo Nurdin Buruhani roho hopanganulio Dosari roho panganulio Fahami roho panganulio Mwinyi na mroho mabangani mlio nyina Hamidu Karihila Mpare ye mawakala ne mabavu ne masiwa mfanye mwono mzima ya Mwabakar Jakubali le katiba linu azali enda basuwe masiwa hasibabu ya renuvelewa emahamira runu ya nikiwa mali ya raveye nzahe emaneka hakanofanya hajotanzima baoni hafanyulwa mwenje wa feluru yao ezombozi janenti ya hindi ha kajashida ta poto ya liwala ze moteri zo sanga zinjao nkutu na abu karjajo tabiha mwenje leo enge hakanofanya hajotezo nziani engoi mrulo na biso yofanya rongo hajo renuvele malozi. Nota izo zemelizi mingi wetoli pula ze moteri ziba. Hawate nzima vanu. Nzia nizo ya hamba. Chaka jajo enda ya renge. Tiparoto wa mfano. Mwana mobaidi. Tiparo mboka ya. Mweshewe hadisi wa he masohaba. Waka masohaba ma. Waka sohaba. Halorema mapani matanu ya mkuni. Bahiba lawa sohaba mananya hajamu hurungu tsoforo wazekuni yerosi zale zima nguanzo ajiri hata katushi iliho yobunguza ngutu enjeza e sohaba mananya hajamu hurungu wabo yalone mapake matanu ngutu towa hula towa hunu arosi zala sena ajiri hata kajashinda hambe sohaba mananya okandri hevanu wahamba wa hevanu iliho yobunguza ngutu enjeza Mahola mba inri salamika umati wa mtume ujao. Mrungu joka na dhuama na kana uzishinda. Ngujo anzari he dhuama na jumazila. Na wezo ya rihuwa kana ushinda. Wezo lezi jirio. Ngena mapane manaya mkuni katushino jiri hena zima. Arudare nge kume ngutoro siza. Ha? Yeba nubore isa zali. Ye mirakulu joko yonesarumwe. Tino toka na mfuka rola wagungu. Uja urumu miraru ngoro wa hori wa rumu ule mengu. Mwoto nwanza urudite na unikuwa mali. Wenjezizo wa juma haro. Ewa nuwe kule mautuma. Hutumu hata. Huye haze maliza hawa Swiss. Hutumu hata. Huwa halote Dar es Salaam. Hutumu hata. Ye banki ya hawa. Ijaya. Ye konti. Kutina hata mtati ni wa uwa la Komoro. Haumro hazi mzima wa urenga. Hata mruwa utole pina he katikati kuja mpahanga. Eba nukuno zibalenda ahira. Zemali izo riwono wa Ahmed Abdalla hate mazambango zao. Riwono ngabo wazirivanu ya kanamali ngubalole gari. Haja hadiwaza halimisa kartala. Legarla hae ngumiso kartala. Haziyapi sareja yomjinado uzisi wele gari. Ay, tilidwaza kartala. Valare ngele kila toposhoni,
harindigari la transport harwaze la hari aniwasa hauo ngabo waziri ya kabamu ya kanamalata haparisiwa na tike ya kohibabisi tike yatre faransa ngabo mru ya rumishi hawaziri vanu hendaka sekurite haruma sekurite haruma duka la faransa supermarche uwa waziri ya kabamu yabo ekaiza eza jana kutosheleza leo tumahata kabati na mno wanaho watojo za mazamba kabati na mno wanaho watojo miyo wa hatu ngwajo miyo wa hatu sima maskini leo bahi raisa zani usa ukuba lukango la 2020 ya utitenti ya hatu aruma muharbatu utitenti ya hatu aruma shonga hufungo waze wa hatu hufungo wa jomba hatu ufungo wa nanyasi, ufungo staraba heti, emadhamana heti nupie wata la friera. Leo, zembi wazifanya nguanzo uswa mihilwa, kutu nrenzia ya uswa mihilwa, ekrimu, ye kriminalite, irudinge nje zao. Ili huyo munguza, hubakisha ho zingara shonde ni mrujom parisonzi ya ni hoto mpasha hito. Eka fudo walobeti salama, bumu mwambadi isimai. Boya haa. Raisi wangu jompanezi toke krimu genje zao. Vanwe krimu genje zao. Nezori mwambia ukavanu. Krimu. Inuyo hadisa stilo. Wedata mrebi mbe. Baheka mrebi mbe. Mredata wagardewa lukani hasote kufuli. Baheka hasote kufuli. Hendata ajusa kupu kupu. Angadeba weka janiwona. Hapa hito. Baheba mabakisha hopu hito. Haukavanu wanzo arudia fungu wa wangu wala. Katuwe na nzia, habo ya juokemi wangu ibalwa, rahundani rabonze, wakomori kwa tumta, zenti, wesa wala muha, hoka ule mengu ule muha zenti, emara ya hao, enamna walio, leongo anzo ya fungu wa wangu wangu, nguru hati jo wafungu wa mpashe hito, hauwa mtala friera, ya munge tayari ya rwekononde mingujo personzi ya niho, ya mpashe hito. Yode mana nabo wakomori, maopoza. Yare mwambila benze, mtilale mpulwezi itua omela honi hanyu, beya timba galila vimasewa he. Vanu opozeka na farikizi nji, gunjaru mwezi, au nye njepirizo. Yabo njine mwena oka po mamadu, nguanzo nyumba yekoni, itilua mini yao, ihwamie. Haupo mwenye baraka nguanzo nyumba aho, ilonsu jinomba lemi, ihwamie, ezahe mwenye saputu. Ambati nda miyara mwambila benzi. Shawoi ngujo mkafanini pia. Na yao opoza kejabi dadazata ya ulwaya. Yode mana ni habiliwe mara ya Komoro. Na mlamuhe baye nti isange nukawo mavushe ya gersivili. Hususwa ndezi jironzu wane data. Bibi harusi ya tolu arumo kumbia remani krizi. Yoto ambia wuko kejaparo karuma ntinu. Lewe wane maore raia ya pariswa ya lungu ambiyonele jaishi. Barini ya rewa makoshi imbu liwata mwone. Namna hila mtuwesha hata trivaswe tukayonzi ya henda ula Komoro. Bahiwa imliwa utuliwa wano. Ya radio yende msemtrezi. Yende ya rivada kwanzo ajira trape. Atanruwa baze radio. Hukati jingu jelezoji. Yewe bomliwa rutu kuzao. Awe mru amba usomonrongo ya akiba. Wenda ata wawohe nyumba hawa ya rendo kuru supremu. Awe watu shindo jeresha hawa. Wende joko shindo jerenti. We watu shindo jere nyumba hawa ya mafuko mane. Wawohayo ya rendo ya daula. Hasibabu watu shindo liwa kredi ya bank. Wende joko shinda uke na leso. Ya ulelanta atodwamba miyano yanti. Eba mwanwe miyano ahe nyumba. Wawohayo watu kahwijua. Fatuze barama ware bomli. Mliiba, kujomi ya noahe nyumba kuru supremu rangunge wajomi ya no ya maore na mzuwani na mwali na ngazija. Wetu jompaka he Allaho, kujajo jompaka wa masiwa. Yomtiri hada yokari mrambuani na rambeapo mafetiha. Mahisa zorenda, mahisa mali. Mlona ntungu wa mja umwe mia na mmesa mtivaswe masiwa. Baka rumba nafazi. Yabo kwezi, manama ubaidi. Si Johanza ye diaspora ya Komoro na mwenjezeze mvu. Si Johanza ye mawakala Komoro hele katibalini no wanra siyasa. Na mfanye jezi jiro Paris na Marseille na Nice na Le Havre
Na larenyum retizendra umrege message yadi muhaji na mwenye baraka. Mama ado nyumba nuli yoro harumale kome uli yo. Bama hamengo mfukare. Ay mahamengo miraruna mfukare wa aruma. Ulona mahamengo minane. Ntuju wabo wanzo ufe. Urumendrini tena. Hawkenda ula yusomo. Yusomesa. Yuliri. Yuhundia. Lewe daula nganzo yuhunde kwa mamadu. Nge ujokera isi wadaula tena. Mwaroho. Na waroho mabangani waliyo. Na waroho mabangani waliyo. Wafanye mwona no watoifa. Komite maore. Na mreti wanzi haba ze stilo zisa wino. Na mreti oma opoza ze strategi. Za unwa kafe na ziko kontrede. Badi manwa kafe. Na mreti kafe mla ye mabangweni. Mse surletere. Enywa nrumlozi wijana mwashirwa na nrukume. Hawa nrukawata wesha parulo eringwa remauni halahulia. Wabwa henge watu wesha kunjilo zima la hawa nruwana. Kwa nruwana uze bere mzatu josa mbati. Mimi nga mparu kwa nruwa nruwa jusa neji. Ye miyanwa heti isepu hapengwa. Ye raisi ya kaya mbaba nukumani gozibi. Hatirahe nasyo kabula. Kabla ya ukaya timizi, hau wafanya transition, yashtakiwa, itokuwa bidwa ruwa mabi, hey. Eraisi bidwa ruwa mabi, eraisi ya kaya. Nga muhabi yoke yoti tro, enda tro, deyozaye miyano ya henti. Uweye uruwa mabi, haukaya ye daula hayuzu, wala tena utiparuhamba hunshangazi. Minatura simba njajo rapaha. Eo kuchashangaziwa. Minatura simba njajo shangazwa ni mabaha. Yonga muhambiyo. Minatura simba njajo shangazwa ni mabaha. Hatafsiri. Minatura ndovu njajo shangazwa ni mbuzi. Hatafsiri. Owenyo ngwajo kujibu. Wajo kutafsiri dao. Shamboka minatura simba njajo shangazwa ni mabaha. Minatura ndovu njajo shangazwa ni mbuzi. Ya wati jodwa bakuti muhara ya ukatawa bainde daula. In daula, in nation, linti kuju, linti shamba la mruya wala lafani ya chuzao, wando wahanu wadamutiha, wadada hatu, wababa hatu, wajomba hatu, waruma za akiliza hao, roaka hunda, ni roaka bonze, watangani haula tafitna, na nyimani la siasa, haulitasha wohurunu, lewe mbuka nabula wa marindini yuho wajewa renge daula hatu wa irede shamba. Lewe kemrungu tolu wa rumokumbi ya biwa. Mruwabungu wa bari ni hamakoshi. Vidediza niso utambaziwa. Ewa nwe manacho utambaza. Ha? Yezilo shindi nindi. Ema japawa. Ema nato utambaza. Ezilo mtanga juu ya dimani enda nzuwa niri. Manacho utambaza ezilo munga zijendri. Wakweni wendo maore wongu lo mwale ende nzuwani. Wongu longa zijende nzuwana. Geya jola wanzuwane nda hii. Atutenda atambaze ya ya loha mbu. Hawia atambazo loha rumezi kwa za moroni. Shangwa nzuwa tehe ni kimasiwa, rimane kimasiwa. Yeka wanzuwa atambaze meli na majapa wa natambaze ya longa zija. Natambaze ya lo mwali. Baya alangenda wanzuwani ya jola wanzuwane nda hula. Natambaze ya lo. Shatira biwende nzuwani. Henda kazaradari, bara ni kwa robo mbili, ufukara kwa opo amila. Ekarifu. Unashe ulila ya konsegui jimizo higo ye. Vada. Eka henda renguashe unashe ulila. Na munga mjibi wabeli ya renguashe unashe ulila. Yo janaza. Wale mlile. Ay, umruwa barenguashe unashe ulila. She unashe ulila. Yo janaza, umruwa chulo janazani. Na wende wamboka renguashe unashe ulila. Rengwa hai bana. Antujo asha hamba renguashe unashe ulila. Shamru ya renguashe unashe ulila. Yo la ilaha. Ngojo tafsiria ya. Mintu womba ya abu na kenamo. Na ameka hafunto jofajo wa hafaba minza zangu ato ufu. Seno shida ni mzi. Shanga rombo miezi mguwa kenamo. Sheka hafu. Haa, kabati miraki. Shasinga ranzwa kenamo. Sheka hafu. Uto jofajo wa hafa. Ame dabdalato kaba nuhafa. Hafu. Takia kaba nuhafu. Aliswali hakaba nuhafu. Said Ibrahim hafu. Cheki hafu. Said Mami Jafari hafu. Jauhari hafu. Yeka hafu au sambi hafu. Hawiki lilu hafu. Munga bu mirakili ndivoko. Owa rumeti wafu. Kwa tata miraki. Shamungu na jale na home na mo. Shekange no murimfubi.
Ayo siram nyazimu. Atafsiri hamu isoba na mudiri jimla inilibe mpango katele wanro. Ngibidiyo rema wakala, ruatangazaji, rema hezaji. Pia. Ruwadimaji, ruwalozi. Pia. Nga mfanyo apeli. Mile unjaka na suije maksus. Njendo kanti nepanga kimaksus. Leo tika huja. Niju sentawa mwili ya hangu. Niheye joto. Nrekio. Haukaya. Nalo ujifirihe. Nga mitayari nifehobdi maheti inu. Ekati fuhobdi maheti inu. Nga mifieri. Yosa wanali mwajibo ya amba ukaya. Ekati fweda mwangu iti hebo nti. Uomrunda wa mia. Uwakomori wa joyala. Vahemu nyibaraka ambe kahafu hehante wanayatima. Nge tayari bahapu hantujini. Na hunu. Eka mwana mtujini hafasi babu zima. Lewoti handa. Nga muni kuhadisi. Yenda bahanu wambao banga wanuboko kwa nzaye tarehi soma. Haruwa wazungungwe shele yao nga wana wari wati jotino aviza. Eka wanga lama wambao nda poplasi ruji. Wanga lopa na juu ngono mpanga mbili. Wakazi wa sehamlimi. Sehamlimi. Waloka mzungu wanu ya lwamba bovie. Womri aja ya tawalienti inu. Ya lorende zwanzao. Norenda nruatwana. Nopuwa mabajwaru mwenti inu. Ai. Wajuha mru ya lwamba. Ntu mfumba isi inu. Hamu wahafu. Hawe mzungu wahafu. Bahi ntu jinivalo. Wanruanja modani. Henna mortiye ya ukolo ibali woja nsujini vana. Le jumjumuli vuzilwa. Ambabu. Garanzawe ye mbu ya uwabovie na rohe. Uwa nsujini di wasiduku. Le jumjumuli vuzilwa marabili. Garanzawe ya uwabovie na rohe. Li vuzilwa kandwa rano. Sehamlimana nzema mjajo hao. Heshi ya buu. Etu jiningere mwa mortiye yende swadaka ndaka nele jeshi na kikolo. Bovie ayi sehamlimi hanongo na mbaba jirani bala. Mbanga mroho noni hui shewo mjantu jini utede kia kia. Sheka atifu na mneshelele wana nefami. Ze mortiye zisharjewa, ze obi zisharjewa. Tujini kwa zero ndaka ndaka watu eshi ya nami. Mala wanda ni hai. Amba mide na uwa bovie, harengwa ya abonele jeshi la kikolo, wa mtaruma videni, kabati mruyo na kaburi la hai, kabati ujuwa lua faranta, kabati ujuwa tofuni wapari la zubi sobarini, hafubai, kabajafa atamru ntujini, hendefidi ya homji. Ya weka wisha mungi barakamba, ange tarare msowa na mahatima, uwa puhanda, nyungu ya pishi wafi ketu avumba. Ikaramba, Ndamu ya hatu ngejoti hamurati shangazi. Barsi ratu shangaziwa. Nisimba karjajo ramabaha. Si ratu shunguzi ratu shangaziwa. Nindovu karjajo shangazwa ni mbuzi. Kabati mwana mtuji. Yajo shangazwa ni mabaha. Kabati mwana mtuji ni yajo na mbuzi ya nzojunga mle. Haumbe. Zenzojunga mle. Yaure. Okay, kamsa mbe. Hahaban. Eka mzingara mabaha. Hahaban. Eka mbaba zamba. Hahaban. Yabo sito jofa jase hamlimi. Sito jofa jase hamlimi. So wakati da unu wakati ukamba jitore basi. Undo wakati. Kaku jafasi babu nubzi mahenzi. Yuka na mozaje. Yango kona mozabari. Bukunga zijaru wambo kakairu wonaro. Rahano kano. Yeho nanrodo, wati ndasi. Kwa wanano dekari wano wana nashe no wana. No wanashe watu. Ngwa onro. Ngwa wawumaze mamla kazilo na gozidi leo. Sheka ya gozidi. Harenge mwana hamnika yeyezi. Harenge wabili hamnike swarafahe daula. Harenge mwana mwana mshamnike mbiya no ahensi. Harenge famiya hahe hamnika katibende ya sinise makro. Asibabu miliyari mebu mfukarena nraru. Yewa, harenge mwana hamlome konseye. Ehe. Harenge wasa hamlikele jenshi. Ehe. Harenge mwana mwana mshe. Hamlike miyano. Ehe. Harenge fami. Hamlikakati bende yasi mise makro. Inu fami, inu sistemu. Bangaru mao ni fami, indesha towa Kadhafi.
Ramtsuka Kadhafi kabajaka yentikeja kwenda mro Libi. Si uhambi ukenda raia mlibi, haka na karne. Decheki haka uliwa. Hadondro malahoni ya liwa. Sha Libi kwa jakubali o wanawaka Kadhafi nefami ya Kadhafi ikadamize Iraki watia fitna zero. Hata yamba. Azalika nojari shangaze ha emergency. Vanu rikane ekol tekniki. Rikana Komoromporo. Rikana Pamu. Ha? Rikana Efere. Rikana Universite. Dawe. Rikana Meliado amba munga nyevanu. Hamwiso Shungi. Rijarikana Veyado amba Erkomor. Ha? Jawararele ya Eliko ngiyo yao. Itira arumetera mveo ya hale. Ikililuho liwa mvio mbili. Ngawo Eliko mbili zilo yao sambi ya janizo. Hajana meli mbili za ulowa, zilowa atalizonti niho. Zirerema, yao emerjansi, yotine ya puza rumantinu, esha puza wanadamu aliona ankili na uwewe, shati wandu wapuza visi. Ti wandu wapuza visi. Yao, minga mwabi, yao ka yelera, yao hibama wabzima uja. Nga mwabi ili wa wandu walo Faransa, o wandu wa doru uma ni Rais Azali. No wandu wa doru uma no wandu wa shangira Rais Azali wa dopa ima Rais Atwezi itwa. No wana zoni wa Bob Denar. Lebe ya la Joeli. Lebe ya la Marquez. Lebe ya la Chambel. Lebe ya la Ufuman. Wanti pia nga una supermarché Marseille na paringo ya mgo na maluka. Na mwende mawarege. Na yelera hija. Waje watu webana woi 2019 noriva mewubzima henti kena mo na masula ezao watimuwe rongo abamjo kaya suva magimfu karazjo jansuji gamjuo Abdallah Habib kudeta ha si Habib kata tofanya ya ubia fanya mapinduzi 2019 van ya sasanya rende makesi ya jinika yene mwana mshwahe darus ne mwana helukuman ne mwana hefati ne fama hamini suef, na kamali suef. Ha? Waringeti nuwa irenda dangurula mandu zao. Ikale ota mboka ya nyuandu mdo Marseille na pari. Na mbenge ba merceneri matanu bango opari na Marseille. Wabu wa supermarche. Zenyuba zao kwa jazira tingizo vanu wa zuzu. Eza sawa zinika wano. Gizo vwaju. Na bada asambli. Na mwapareba mdo hao. Ea wehanti Rais Azali. Wede ya kakomanda jeshi ya kayabu. Yode mana ya nika Galaxy Mdai. Na wakaya Galaxy Mdai ndo shangere ma mercenari wejawo wema Raisa hatu. Raisa zana kakomanda inukori nzima. Na he namna Galaxy. Ya shangiri wa nazali. Ya dobu we miwango ya beti salama na mrojo wema Raisa hatu wejawe rewa. Ah na mkerabi. Bomunyibara trawa. Trawa bomunyibaraka. Bomama trawa. Na mrogo zomzashi rafiti nkudi bemna sistemo yehu mjua. Yehu mrambu wa andro mnegoma hoi. Bumzashira nga opozisho. Nga mwabili sedali kama li shuma. Bali swali hosuku ya kojwa yodaya. Ha? Shumaka erefi haitanga zarali swali hiye jafa. Ha? Ni mnegoma hoi yehu mrambu wa. Yehu wakati wa huye ntinuda hu. Wakata hima siwa ya huziwa. Eka mrambu Abdallah Habib kudeta. Naam. Tihabi. Abdaraba with a man, the ones was Yapweba Jolahema Siwa. Kamitha man, Yabdala Kutsurela Joli, naam. Vanu milio, hapwebera mafaransa, mroju. Harewa, haruma, yepirizo yohandobu. Hapulenda afungwa majikavu, hatiwatana ya hobolwe manyo. Majikavu maore. Hasibabu ndabwa pruwebera mahe mfaransa. Eke pasa ritigwa tana iruhobulwe manu. Hoti mahe ntiinu. Che ntiinu. Kena uruma kifawume ni lukumani. Kena uruma kifawume ni fatihi. Kena uruma kifawume ni lehamu. Kena uruma kifawume ni darusi. Kena uruma kifawume ni aminu suefu. Kena uruma kifawume ni kamali suefu. Kena uruma kifawume ni jubahiri. Kena uruma kifawume ni gulamu. Fuwa ni gulamu. La beka. Ntieza mtuje. Edaule mtia mtuje. Ntikabila.
une nation. Je ne sais pas si c'est un alibi. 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 No waba suwe nzuwani. Wasa wende suwa pompi. No waze nzuwani. Warema na mari. Wuma lufijuu. No waze nzuwani. Yema japa wanzuwani ya mingiwa. Yema shababa nzuwani watilwa pirizo. Uwafaha ya hensi ni watilwa pirizo. Ha? Yema bani hatu watalamu wasoma. Watilwa pirizo. Yema raisi wabirabani. Watilwa la furiera. Yema kadri wabirabani. Resident surveye. Uwastaraba hensi inu. Resident surveye. Nwati pashie. O wanomonze, menase mtije hunu mtende hula. Aukana mozaje. Aukana mozaje. Bankarturu makifaume. Zeyezi, zaheze mpanga. Izo zila wabanu. Kutwisha sedali mfaume. Walawa. Msafuma fefuma lawa. Hashimondo mbakati. Zehamali patiara kwa wati. Zehamali zake konzatulo na madabaku. Kaziti. Nkajajada la jensi hatu ndo Yerito kananti wakati wa ukolo Yenti inurika wanampanga Reta haa ema bavu hatu ampanga 2019 funga rikirio kabila nzima Irende setato hata yuzemi ya nahenti Afumura do shangaziwa Utahohuru kono na stayari Yenda mune tremazi Yudo zubaruma godrone mabesi Na stayari reje hularala Shaho wifadhi Edaula hatu, ne mishinza hemi ya nahenti, ikanga mwatuju loka wazalwa, walelwa, wapulu aruma miji, wapulu aruma mabavu, wapulu aruma kabila, wala waruma nasio daula, singari aminiyo kayini daula, ini nasio, narjofa jowa hafa, narjofungwa jowa hafungwa, narjotu lapita jowa tula lapitani, shakarno kubali idarusi, nelhamu, nafatihi, na lukumani ha na fuadi gulam na miniso efu na kamaliso efu ndani intezi ya kabila hewe ewa komore intinjema nga hewe hawa ubahinga mlabo banu ritende hudima ritende mroni sonti hewa komore Riti dambihe hatulula duniani. Ritwa mngu. Ewa komore. Ewa komore. Heni ya faho watuania. Wahemi ya nwahe enti. Afu shahidi. Hewe. Entinge ndo haruma gersivili. Hewe. Entinge ndo haruma confederation. Hewe. Ye entinga wanu wajipanga waje warengwa na mvyo na meli watawe. Hata wajera isi wanaja fanyo mkonsa mwata wana wajeri swamilihane. Wake hamaka wajajiri nrongo. Wanungu wajua wezo warendao. Wanyamili ya jenji zilo haruma wa mtoho zingu anuao. Wanyu nyimni kwa zentafakai. Nga mzipi hao. Mdi wazo kwa wanungu atumao. One fami neze kabila wenzao. Warenti zengkodo haruma etinu. Ema depite wakomore. Ewa nrasiasa wakomore. Yeko mite maore. Ewa staraba hentinwe, ewa shababa hentinwe, ewa maore, ewa nzuwane, ewa mwale, ewa ngazije. Hewe, yentinge ndo zayo, hewe, yentinge ndo zayo, hewe, yentinge ndo zayo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kati fwabasa, gamina naili, namrumshe. Na mina denendra, yenzima ya mji, yenzima ya fami, edene yendri, shanga mina deneni ilu waonizu. Shaya edena henti titekeleza. Na mina naili, na mrumshe na fami, na mji. Mweshele, ekati fwa basa, watu jiningu ania o. Ekati fwa basa, owanangu ania o. Ekati fwa bahe faminge ni yao. Haukanga mkomurudongo wa mbokaya. Afa hatuwa mwa wahe.
Aye, kwa wanrundani, deka umumbi loko mori, afatua mwari. Shami imi, nehifan jafa njatua mwangu. Jafatua mwangu, kanga amini ya mbana, ngam amini ya prinsipu, ngam amini ya ukanga mfumvuri lirindao siwa na hetimu. Ebenge, eketo kaya ribe wa ularudongo veo, hautibe wa ularudongo veo, lesa mushkini. Eketo kati veo harumela la pita litona mshana, kabati mushkini. Eketo kati veo harumo ule mengutona risala, ula wafeswa nina mutu, na salimu. Lesa mushkini, kota, shaho kakaramba inu, no, andutindasi. Kalimala, segondi. No. Bobai. Mshangaza hafu, tijau? Inamuna hii. Ha? Inamuna hii, mshangaza hafu. Kajafa? Hafu. Mshangaza hafu. Ha? Msubutinge ya ukati? Msubutinge. Ha? Ngei. Ye mrenda, ngonzi yani guju wa ukati uju? Ngonzi yani guju. Bahi mshangaza hafu. Mshangazi wa hafu. Ya uloba anu msubuti. Mrenda ngonzi yani guju. Siratura mdofu karina uramuzi. Siratura simba karina ushangazwani mabaha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marhaba wangalizi watukufika yao mstahamili ya harmwa ya Facebook FM. Waishilizi watukufu makaurinunga harmwa ya Radio Majapare FM. Hata mpakanda yao kabati mjuma za hamba wakana uskwa leunu. Mudiri jimla hatamba zembe ale. Habonge ye kabajahe ya komateri mjuma yao. Mimi ubedi lai mshangama ya manama adabu mkubwa. Mwadwika wa stahamili ya ulugo mpangoni wa jomu shukuriani. Miadi tena ekaitoka zemfiazi heya au ekaitoka rejeora kaya au ekaitoka majiri njuma zinu ekaitoka karjafungwa karjafa karjaulwa na tomba mnezi nguri parisana na mpango wa sahazi na kazi jao au zentuzi jao wa matawfiki la billahi wa salamu alaikum hulios kwa lewa mwene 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 abdu mkubaha denge matozi hena mna mpango wa sile daraja wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.